Na wasalimu na wasalimu katika jina la Yesu na kwa Waislamu salamu aleiko. Kwa jina ni David, naongelea kwenye uwanja huu tuongee biashara au tuongee kitu chochote kinachotuwezesha kupata chochote mulo wa siku au kuweza kufanikisha kwenye maisha ya kila siku. Ikiwa uwanja huu unaitwa hivyo, naweza nikautafsiri hivyo kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha nyingine ni Paulo Affair. Tuongee biashara au tuongee mafanikio au tuongee chochote tunachoweza kukifanya kikakuletea mafanikio kwenye maisha yako. Leo nazungumzia kuhusu swala la viongozi wetu wa Afrika kukimbilia Ulaya kutafuta misaada mpaka ya chakula. Ni kweli Ulaya wangekimbilia kutafuta misaada mingine tofauti, lakini sio chakula. Afrika tuna ardhi kubwa. Utasema wewe mbona umekimbilia huko Canada? Ni kuambie kabla uenda hujanifahamu vizuri. Kabla sijaingia Canada, lengo langu hata niliokuwa nao naongea nao wanajua nikiwa mahali fulani Kibondo, wanajua kwamba nilikuwa nasema kwamba mimi naenda Ulaya kwa ajili ya kutafuta maarifa wao wanayoyatumia zile mbinu. Maarifa yanatoka kwa Mungu, lakini kuna maarifa mengine tunaweza tukajipatia hapa duniani, kwamba nitengeneze hiki, huyu naye anafanya fanyeje, zile mbinu wanazozitumia ili wafanikisha hayo mambo. Kwa kuwa mimi nilikuwa mchakarikaji, nilikuwa najiuliza kwa nini kule wao wanafanikiwa zaidi, sisi hatufanikiwi namna ile. Sisi tunabakia ni wakuomba omba tu. Basi nikasema pamoja na hayo, jua linanipiga kidogo, kwa hiyo kwa pamoja na hayo nikasema kwamba ni lazima niende kule niangalia wanafanya fanyeje, mbona wao kama ni ufugaji wanafanya kwa kishindo, kama ni upandaji wa mazao wanapanda kwa kishindo paka wanatulisha sisi ambao tuna ardhi kubwa. Kasema mpaka niende huko, na nitakapoenda huko lakini pia nifanikishe jambo lingine, watoto wasome kule. Mbona hapa matajiri tu ndo wanatuma watoto waende kusoma? Kasema na mimi nahitaji watoto wangu wasome hizo nchi za nje. Maana nilikuwa naona watu ambao wapo serikalini ndo wanatuma watoto wao, na watoto wao wanakaa huko huko wanapotea huko huko. Nikasema hapana, na mimi mpaka nifanikishe hili, niende niangalie wanafanya fanyeje, nini wanakipata huko. Kwa nini? Kwa nini wengine wafanikiwe sisi ndo tubakie tuwe na maisha duni? Lakini pamoja na hayo, nilivyofanikiwa kuja nikamshukuru Mungu sana, kwa kuwa Mungu ndiye aliyenifungulia hiyo njia. Hakuna mwanasiasa aliyenifungulia hiyo njia, hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Hakuna, na nilikuwa sina uwezo kwamba niende nitoe chochote ili niweza kufanikisha hilo. Kwa hiyo namshukuru yote na yote ni Mungu. Na ndio maana nasema kwamba maarifa makubwa yanatoka kwa Mungu. Hata mimi maarifa hayo ya kusema kwamba ni lazima niende na kujiwekea kwamba nitaenda na nikaenda, ilikuwa ni Mungu tu ndiye niliyemtegemea. Sikutegemea kwamba nina mfuko, kwamba niende sijui nini, kama mnavyojua kwamba wanaoenda nje mpaka waonge mpaka wafanye nini. Mimi sikufanya hivyo, ndugu yangu. Kwa hiyo watu wa Mungu, leo mada ni kwamba kwa nini Waafrika, viongozi wetu wa Afrika wakimbie Afrika waende kutafuta misaada nje mpaka chakula. Ni aibu sana kuona ardhi tulionayo Afrika, ambayo ukipanda mazao yanatoka vizuri, unakuta viongozi wetu hata misaada inapokuja wanaingiza kwenye vitu vingine tofauti, wanashindwa hata kuangalia swala la chakula. Unakuta sasa hivi watu wako wanakimbia huku na huku, kuna vita Ukraine, okay, mafuta yamekwama, sijui nini, chakula, sijui hiki na hiki. Unakuta paka watu wanaenda kutafuta unga wa ngano. Wanaenda kutafuta ngano. Viongozi wetu wanasimama wanaenda kuongea na Putin. Kwamba rais wa Urusi kwamba atupe ngano, aruhusu milango, afungue kama mlango kidogo, watu wanakufa na njaa. Simule mihogo, ndugu yangu, tule mihogo, mihogo ni mitamu sana, tule mihogo, tupande mtama kwa wingi. Mihogo inatufaa.
Mimi hapa nilipo nakula muhogo sana. Usiseme wewe uko Canada, sijui nini. Mimi nakula muhogo sana. Haiwezi kapita mwezi sijakula muhogo ndugu yangu. Mimi natafuna muhogo sana. Kwanza hata vyakula vyao vingine unaviangalia unashindwa hata kuvikula. Lakini ni vitamu, lakini unashindwa hata kuvikula kwa kuwa mimi nilizaliwa kijijini, nilikuwa navuna muhogo na kula muhogo kwenda shule, narudi na kula muhogo na lala. Nafikirije nitausahauje muhogo? Kwa hiyo ninapozungumza usiseme kwamba wewe uko sijui nina nini, hapana. Pamoja na yote na yote, tufikirie kwa nini viongozi wetu wa Afrika wasitenge kila inchi ya Afrika kuliko wakimbie huko kupoteza mamilioni kununua sijui ni hiyo ngano, kununua sijui ni mafuta. Kwa nini kila kiongozi ndani ya nchi yake asiamuru kile kiasi kinachoingia mnachokigawanya kwenye mabajeti, mtenge kiasi na mseme hiki hatutagawanya kwa wakulima. Tutachukua wakulima 1,500 au milioni 1, tutawaweka sehemu kwenye vikundi, tutawapa eneo walime hata hekta milioni 2 za ngano. Tuangalie je, tutavuna au hatutavuna, na ni miezi mingapi ndugu yangu? Viongozi wangu nawapenda sana na waheshimu sana, napenda Afrika kuliko kitu chochote, na ndio maana hata nilipo hapa nilikuja kutafuta ili nipate hizi mbinu nizichukue hapa nirudishe kwetu. Ndio maana unakuta hata hapa nilipokaa unaona nini natengeneza kwa sasa hivi. Niko natengeneza kitu kama hiki. Ni nini hiki? Sijui. Hii ni pump lamb. Ni chombo ambacho damu mwingine na wewe ndicho kikufurahishe. Kumbuka hata hapo nyuma Krismasi mwaka acho naweza nikatumia, nikaenda nikachukua maji mtoni nikayapandisha mlimani hata kilomita 7 bila kutumia mafuta, bila kutumia umeme, bila kutumia sijui mianji ya jua. Ukatumia tu chombo hiki ukapeleka maji ukamwagilia shamba lako, ukamwagilia sijui nini, hata maji au kwenye shimo la mita 50 au mita 200 unayatoa kule unayapandisha juu ya ardhi na unayasafirisha mpaka kilomita 10 ukitumia system hii tu. Hapa bado haijaisha, naendelea, nitawaonyesha mwishoni takuwete. Kwa hiyo haya ndo ubunifu niliokuja kutafuta huko. Wanafanya fanyeje? Bwana sisi kila kitu kinatukuta kinatuchukua gharama kubwa, wengine wanafanya fanyeje? Kwa hiyo ninapozungumza kwamba mimi nikuja kwenye machimbo ili kile ninachokipata kwenye machimbo niende kufanyia kazi Afrika kwetu. Paka sasa mimi ni mwekezaji ndani ya nchi tofauti tofauti Afrika. Ndani ya nchi tofauti tofauti. Na ninaenda huku mbeleni huku kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia hiki uwanja huu watu ongee biashara. Ni lazima uko mbeleni naye nisamshirikisha tuende tukafanye kitu kikubwa ambacho kama kuna vitu 10 ndani ya nchi ambavyo vitasemekana kwamba watu walifanya kitu kizuri na sisi tuwemo. Kwa nini tusishindwe? Hivi watu 1,000 tukikaa pamoja tulime shamba la ngano, tuchukue ardhi Tanzania, kuna ardhi kubwa, tuchukue ardhi nchi yoyote ambayo ina ardhi kubwa. Sijui ni Kenya, sijui ni Rwanda, sijui ni Burundi, sijui ni Congo, sijui ni wapi, ili mradi tu wewe ni Mwafrika, sijui ni Senegal, ili mradi tu wewe ni Mwafrika, tuchukue ardhi kubwa kama heka 10,000 kama heka 10,000 au zaidi ya hapo tulime. Halafu hizo serikali, hiyo serikali ambayo itakuwa imetupokea ituwezeshe hiyo pesa wanaoitenga kwamba tujui twende tule tupeleke kwenye mpira. Huo mpira lini mtacheza ligi ya mwisho? Kwa nini msiwafundishe watoto kucheza tu nyumbani, kucheza shuleni ili wawe na nguvu, ili wajue nini kinaendelea? Na wale wanaocheza kwenye timu kubwa muwaendeleze, lakini huku chini huku watu wadogo wadogo tupate mulo tule. Miaka mingapi mnachukua hela nyingi mnaweka kwenye mpira? Miaka mingapi mnachukua hiyo hela mnaweka huko kwenye vidani vikundi vya mpira? Wachezaji wangapi mlishatoa nje? Wachezaji wangapi
ligi ngapi mulisha cheza za kidunia ili muweze kupata hayo mafanikio murudisha kile kiasi? Kwa nini leo tusisimamishe miaka mitano tu au miaka miwili au tu mwaka mmoja kile kiasi kinachokwenda kule kileteni wape vijana ambao wana moyo wa kufanya shughuli muwasimamie walime hata hekari 10,000 hizo hekari zote ni ziwe ni hiyo ngano alafu muangalie hiyo inchi watakapolima kama hiyo inchi taenda nje tena kutafuta ngano utasema hakuna mbolea mbolea ipo Tanzania tuna majani mengi, Afrika nzima tuna majani mengi, maji yapo. Kwa nini tusitengeneze mbolea sisi wenyewe hapo hapo shambani? Sio ya kiwandani ile ya asilia. Kuna ngombe nyingi Afrika. Tunachukua nani ya ngombe, tunachukua kinyesi cha ngombe, sijui kama ndio hivyo, tunachukua maji, tunachukua majani, tunachanganya na vitu vingine vingine, tunasaga michi, tunachanga humo tunamwaga. Hiyo ni mbolea ya kutosha ndugu yangu. Lakini leo nazungumza kwa nini paka tuende kupigia magoti huyu rais wa Urusi ambaye yuko anagombana anarusha vitu ndio vinaharibu inchi ndio vinasababisha hata mazao yasitoke hivyo vitu wanavyovitumia kurusha hayo maroketi yao. Ndio tuende kumpigia magoti tunamuomba ruhusu mafuta yaje, ruhusu ngano ije. Hivi utasema Davidi mwenda wazimu. Haya sawa, lakini huo wenda wazimu ambao ninao wa kutafuta namna tunavyoweza kujisaidia tulime wenyewe tule wenyewe. Nakumbuka kuna rais mmoja nchini Burundi alisema kwamba watu waweke mashamba pamoja waanze kulima pamoja. Watu wakaanza na anaweke shamba pamoja na mwenzie. Hajakwambia kunyang'anya shamba, alikwambia mulime pamoja, mazao yawe mengi ndani ya inchi, tule tusaze, halafu Afrika yote ile isaze, halafu tuwatumia au wengine. Mfano kama hapa Canada, msimu wa kulima ni mdogo sana, miezi minne kama sio mitano tu. Msimu mwingine inakuwa ni baridi, inakuwa ni barafu. Sikwambii, unaweza kutafuta wewe mwenyewe, lakini hawalimi hiyo msimu mwingine. Wanalima tu hiyo miezi minne, lakini chakula wanachokipata mpaka wanakuja kukulisha wewe Afrika. Kwa nini tusifumbue macho? Mpaka tunaenda kumpigia magoti, ruhusu ngano, tumekosa kula mkate. Kwa nini usile muhogo asubuhi? Hiyo hela wape vijana ambao ungepeleka kule, wape vijana kwenye nchi yako. Vyuo vingapi vimeshatoa wanafunzi wangapi? Tena wataalamu wa kilimo wakusanye hao, wakusanye hao wale wazee wanaokuwa, ili muradi awe na heka mbili ameshazilima zionyeshe. Usiende kutafuta wale ambao wanasema sisi tumeshinda, ni madokta sijui ni manini, sisi ni maprofessional wa mashamba wa kulima, tulisomea, tuna vyeti. Hivyo vyeti hivyo ndio vimetuua. Hivyo tafuta ndani ya inchi kila mwananchi ambaye ana heka mbili za alizeti, kila mwananchi ambaye ana heka mbili za maharage, kila mwananchi ambaye ana heka 10 au 5 za mihogo, kila mwananchi ambaye ana heka 5 za mahindi, huyo shikamana naye, mwambie njoo ni kuweke kwenye kikundi. Sumesha alimu meshaonyesha, tunataka wale watu ambao wanafanya kwa vitendo, sio wale nina makaratasi nilisoma chuo kikuu nikaenda sijui Ulaya nikasoma. Kama ulienda pako kasoma Ulaya ukatumia hela ya inchi ya wananchi, ulifanya nini sasa wewe? Si ndio hivyo, tunakosa hata ngano, watu wanakosa hata mkate, sukari, unakuta nyua ipo inchi nzima. Samahani. Haya yote ni machungu tu ndugu yangu. Ni machungu, tunaumia. Wengine unakuta unapambana sijui paka unajiacha tu, unajihera kama ndio hivyo, unajisacrifice, unaenda hata hizi inchi za watu kujificha huku, natafuta kila unachopata unarusha kwenu, ufanye hivi, wengine ndio wanakuibia. Lakini hiyo hawaoni kwamba huo ni msaada ambao unakuwa unaufanya. Huo ni msaada. Unapata maarifa sehemu kimunushia mwenzako, anakuambia hivi hapa hatuwezi kufanya. Hatuwezi kufanya, ndio maana tumeishi hivyo. Tunabakia maskini, tunabakia kwenda kuwapigia magoti wengine. Mfano niulize,
hiyo hela yote ambayo kwa sasa hivi tungeipeleka nchi za nje kwenda kutafuta mafuta ya kula, leo hii ukiwatafuta watu ambao kila mtu kwenye vijiji iwepo kampeni, kila mtu ambaye aliweza ana uwezo wa kulima eka 5 za alizeti yeye mwenyewe akazionyesha, sasa hivi ni mavuno. Najua sasa hivi ni mavuno. Mimi mwenyewe nimeshalima eka 50 zipo sehemu zimelimwa. Unaweza ukasema wewe umefanyaje sasa? Nimeshalima Afrika kwetu huko. Nimelima sasa hivi niko navuna eka 50. Sasa tutafute vijana kama 20 kama sisi tunao uwezo wa kulima eka 20, eka 10, eka 50 bila kuambiwa na mtu, uje tuweke pamoja. Usianze kutuletea watu ambao hawajalima hata eka 2. Utuletee watu ambao umewakuta shambani kuanzia heka 5 wanazo. Alafu tuambie unatupa hiyo bilioni. Tuambie shamba lile, trekta ile, naomba mtulimie heka 100, heka 500, heka 10,000 za alizeti sasa hivi miezi 4 tuzivune. Uone tutakuletea na zote mezani tumeshalima. Mavuno tutakao yapata una mafuta ya kulisha robo inchi. Sasa tukifanya tena msimu mwingine, hauoni kama tutafanikisha kulisha inchi hicho kikundi tu? Utupe eneo la kutosha uone tutafanya nini. Watu wa Mungu, acha tu. Ninasikitika sana watu wa Mungu. Nasikitika. Halafu hata inchi jirani yaambie, si nyinyi mnakosa ngano? Nina vijana wachapakazi na waleta wanapiga ngano, wewe waonyeshe eneo tu. Waonyeshe kama ni hekari 10,000, 50,000. Okay, waonyeshe tu. Watakuja watazilima zote, watafanikisha ndani ya miezi kadhaa, watakupa mazao yote. Uone. Afrika sitatoboa, lakini miaka mingapi, maelfu na maelfu, mamia na mamia mnapeleka hizo hela kwenye michezo? Tutaenda kucheza Ulaya tutashinda. Mlishashinda mara ngapi? Hata naye aenda kishinda hiyo hela, viongozi ndo wanakula. Hawampi. Utasema ulipata wapi? Si kila siku yanaongelewa kwenye mitandao, sijui nilienda kucheza Uholanzi, sijui nilienda China, nilivyorudi nilipewa kabeskeri tu. Sijui kule kama nilishinda au sikushinda. Watu wa Mungu, ili nawaambia kama mtoto wa Mungu, kama mtoto ambaye anamheshimu Mungu. Ili Afrika tusiwe na aibu ya kwenda paka kuomba kwamba huko tunakufa na njaa, tunakosa mafuta ya kupikia. Kwa nini tusile bila mafuta alafu hiyo hela tuwape vijana ambao wanaonyesha moyo wa kufanya kazi? Na usiweke kijana ambaye hata awe ni msomi ambaye hana heka 10 za alizeti, usimuweke. Kama kuna kijana ambaye hajalima heka 5 za ngano, usimuweke. Alafu unasema mtasema ardhi yetu haiwezi kutoka ngano. Inatoka. Si kuna watu wanalima ngano hapo hapo wanapata mazao madogo? Kwani hao hao mkiwaendeleza, mkiwapa uwezo, mnafikiri hawawezi? Tatizo hata hiyo hela mkisema mnaitenga, mnawapa watu ambao hawalimi. Sasa tuangalie wale wakulima ambao wana ekari kuanzia 5 wanalima au kuanzia 3 wanalima, ndio waingize kwenye hicho kikundi, alafu wape hiyo hela na wape eneo, na waweke hata mashamba yao yote waingize humo, walime muone. Gara ya serikali itajaa mafuta, gara za mitaa zitajaa mafuta, na duka zote, vioski vyote vya nchi vitajaa mafuta ya alizeti, vitajaa ngano. Mbona mahindi yanalimwa kwa wingi? Sasa unaona kuna nchi mpaka zinaenda kufuata mahindi nje. Nasikitisha sana. Basi nisiwe mrefu, lakini tutazidi kuongea. Wewe ambao umefanikiwa kuona video hii, tafadhali subscribe. Kama ni hivyo usiniambie. Unaweza ukacheka, lakini bonyeza kile kitufe pale, angalia pale chini pale kuna sehemu pana kuomba, ubonyeze ili unaona kila kinachopita. Ulimi wangu si ufuatilie kwamba pale uliongea hivi na hivi. Naweza nikakwambia pamoja na kujichanganya sana, hakuna lugha ambayo naifahamu zaidi ya 25%. Kwa hiyo utajua mwenyewe kama nilichanganya lugha 100,
wewe sijui wewe ni wa nchi gani ongea, lakini mimi ni Mwafrika, ni ya kwa mia, mtoto wa Afrika, mzalendo wa Afrika, na ndio maana nipo nchini Canada sasa hivi nazungumzia Afrika. Nchi zetu huko mbona vita vimepita sana, nimesikia kuna vita zimepita Gwanda, zimepita Kongo, zinapita Burundi, zinapita na wapi, nchi zote. Ulishaona hawa watu wanasimama, hawa watu sio mpaka ni waseme. Ulishaona wanaleta misaada kwamba wanakuja kusaidia kujenga vile vilivyobomolewa. Sasa hivi wanakaa vikao, twende tukajenge Ukraine, twende tukawasaidie, mamilioni wanachukua manani ya vita. Masiraha wanapeleka mazito mazito, sijui tunaenda kusaidia pale. Huko kwetu mbona hawajaleta? Hata hizi ndogo ndogo technology mbona hawaleti? Wakileta wanakuja kuchukua kitu kingine. Kwa nini sisi tusije huku tuchukue vitu kama hivi tuviingize kwetu? Lakini hii nikiingia nayo kwenye ardhi yetu ya Afrika, wataanza kuniuliza hicho ni kinini? Wataanza na kunitoza toza mbayo mimi mwenyewe vifaa nimenunua sijalipa hiyo hela. Wataanza kuniambia hiki tunakutoza milioni kadhaa. Ndugu yangu, hiki mimi hapa ni vifaa nimenunua, kila mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kupata 1,000 ya shilingi kwa siku ana uwezo wa kutengeneza hiki kitu. Nikwambie sasa, hakijanichukua 500,000 ya shilingi ya Tanzania, hakijanichukua 500,000. Lakini hivi nataka kusafiri nacho siku moja nikipeleke kwetu kwenye ardhi yetu ya Afrika. Najua wataanza kuniambia hiki ni kinini hiki? Kinanunuliwa mamilioni, unaweza ukalipia sijui ngapi. Ndugu yangu, vitu kama hivi vya ubunifu kiviona hata vinaingia nchini kwako, mruhusu wa mtu aingize bure. Alafu muombe awape maarifa vijana wengine na wao wafanye hivyo hivyo. Tuna maji mengi, tumwagilie mashamba yetu kwa zero, kwa sifuri gharama. Hiki tu ni kukitengenezea sehemu na kimwagia kazege kadogo pale mtoni, kinakupelekea maji unakotaka. Nikutakie kila laheri na Mungu awe nawe. Usisahau kumuomba Mungu kila siku, usisahau kuwasikiliza watu wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kutafuta ile sura ya mwanadamu, hasa wale ambao ni wa ukweli. Sio kila mtu, sio wale wa nabii. Kunwa maji sijui vaa kaptura kichwani sijui nini na nini, usifanye hivyo. Angalia mahali sahihi, sehemu sahihi, na usisahau kumwomba Mungu kila siku. Bwana Yesu Kristo awe nawe. Mungu muweza yote, muumbaji wa ardhi na nchi na sayari, mito, milima, awe nawe. Amen.